Yani hili sijui ni nini. Kaka amenipa, yani sijui ni la nini hili. Yani linang'aa. I say, yani hili sijui kaka amenipa sijui ni nini. Wifi, ya mjoo niambie. Yani kwa kweli. Mungoja ni muite wifi. Wifi! Yani hebu njoo uone hapa, yani. Kuna kitu hapa nimepewa. Wifi, hebu niambie. Hili ni nini, yani mimi kaka ametupa. Hili ni kuona, nini. Nikio mbona kina maandishi hapa ona. Kina maandishi ya chaneli yetu YouTube, cheka na Zefrini. Hata mimi sielewi. Yawezekana hii video hizo watu kwa unataka kutoka Ulaya ndo lenyewe. Wewe! Ah! Tumeshinda. Wewe. Mimi ndio nachoka.